tulia. Haya tulia sasa. Hasre! Arambe! Hasre! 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 Haya ninawaomba tutulie kwanza. Tutulie. Tutulie sasa. Tutulie. Hey, order please. Hey, namaseni, namaseni. Haya sasa. Tutulie. Mheshimiwa Deputy President aweze kuhutubia sisi. Munakubali Deputy President ahutubie nyinyi? Haya tafadhali. Tutulie sasa. Wageni wa Deputy President waendelee na mkutano. Sawa sawa. Oburo, hebu tukae chini. Hebu tukae chini. Hebu tukae chini kila mtu. Eh, kaeni chini, kaeni chini kila mtu. Eh, kaeni chini. Kaeni chini hapo, kaeni chini, kaeni chini. Wewe nyinyi vijana kaeni chini. Eh, kaeni chini ama mtatolewa hapo. Wewe Damasa, kae chini, ndio wageni waweze kututulia. Kaeni chini. Eh, nyinyi kaeni chini. Hawa, hawa kaeni chini. Haya. Haya. Harambe. Hasle. Hasle. Leo tumekuja hapa, Your Excellency, you are most welcome in Bomet. Na kabla sijaongea, wacha nimwite Mheshimiwa Mosonik akuja awasalimie.